Uangalizi wa tukufu ikawa di mpunga wa haruma visitemale leo ulu mbainishu wa director Mifta ndi manako habaliwa no wazadi wa tukufu ikaya wa mbalia wa unja haruma wa msirini ya ponge ika aula hosu mwanisani ya antrea wana harusi Mifta wa kumani wa mshio wa msirini wa hejuma ya baraka ya mwandu ya haruma shuli tukufu ya hae Msirohe arumaze nambar zinu wizo wizo ngarudonu ngarumu mbainishu aruma dakika nchashi yapa mbejo sole jumwa vorujo kana mbeo ndio mbainisho mbaya na kwa narkabali ya bwana harusi Mifta wa Kimani hahuja homsirini mbaya kwa leo usiku wa ho mbainisho wa Mifta wa Kimani aruma dakika cha shaba rjo sole juma ngapjo dunga mbainisho wa Mifta wa Kimani rjer mbali ya zigelegele tena umrejeza hoda hodi haya mbali dawo jitukufu la he la nyabu jambamu marhaba.